Na mtazamaji wangu, leo hii kwa mara nyingine mwanahabari wa runinga ya CNN Larry Madowo ameweza kuibuka na ujumbe huu mzito kutokana na kashfa anazozidi kuzipata kutokana na kipande cha video ya documentary aliyoweza kuandaa kuhusiana na maandamano yaliyoweza kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania. Ila ujumbe huu wake Larry Madowo umeweza kushangaza wengi kutokana na yale ambayo ameweza kuyazungumza. Ila mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vema uweze kulike na kushare video zetu. Sijalipwa na mtu yeyote kuchafua taswira nchi yeyote. Msidanganywe. Bongo wameshindwa kukanusha tulichosema katika ripoti zetu. Kwa hivyo wameamua kunishambulia, kueneza uongo kunihusu na kazi yangu, lakini ni sawa, si mara ya kwanza. Nimezoea. Badala ya kukosoa chochote katika hizo ripoti, kile unachokifanya ni kunitukana na kujaribu kupotosha watu. Mara nimekutana na nani, wapi, mara sijui nimepokea hela kutoka kwa nani, na sio kweli. Nimeona hata wametengeneza picha kutumia AI, artificial intelligence. Muwe makini. Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kumsikiliza Larry Madowo akizungumza katika video hii kuhusiana na yale anayozidi kuyapitia kutokana na documentary aliyoweza kuifanya. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa sote tumeweza kushuhudia madhara makubwa ambayo yameweza kukumba uongozi wa serikali ya awamu 7. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, kile kilichoweza kufanywa na Larry Madowo ni jambo ambalo idadi kubwa ya viongozi walioko katika serikali ya awamu 7 waliweza kuamini halitaweza kufanyika. Hii hapa ni kutokana na kutokuwepo kwa uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Sote tuliweza kushuhudia wakati maandamano ya vijana Gen Z yalipokuwa yakiendelea katika Jamhuri ya Tanzania, hakuna media yoyote ile ilikuwa ikizungumzia mambo ya hali halisi. Mwisho wa siku waliweza kutoa taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo wasingeweza kupeperusha habari kuhusiana na interneti kukatwa. Ila baadhi ya Tanzania waliweza kudai mbona wasingeweza kuchapisha baada ya interneti kurejeshwa, sawia na kitu ambacho Larry Madowo aliweza kukifanya baada ya kuomba Tanzania wote walioweza kukapcha video ama picha zilizo za hali halisi iliyokuwa ikijiri wakati wa maandamano. Na ndipo ambapo uongozi wa serikali ya awamu 7 ukaweza kufahamu makosa gani walioweza kuyafanya. Mbaya kabisa, hata ujumbe uliokuwa akisambaza kwa wananchi wa Tanzania ya kwamba sio vyema kusambaza chochote kile waliweza kuchukua wakati wa maandamano, jambo ambalo liliweza kujumuishwa katika documentary yake Larry Madowo. Mwisho siku ukweli ukaweza kujulikana. Uongozi ulioko madarakani ni uongozi wa style gani na wa aina gani, jambo ambalo liliweza kuathiri pakubwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa njia moja ama nyingine. Ila mtazamaji wangu, haya yote hivi sasa yanayozidi kufanyika ni kutokana na maandamano mapya yanayozidi kuratibiwa na vijana Gen Z kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa njia moja ama nyingine, maandamano haya ya vijana hawa wa Gen Z moja kwa moja yanaonekana kulenga pakubwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mbaya kabisa, huenda tukaweza kushuhudia uongozi huu wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kushindwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa mara nyingine kukabiliana na waandamanaji, kwani tetesi na ripoti ambazo zinazidi kuzungumziwa ya kwamba maafisa wa polisi waliweza kulazimika kutumia bullets hai pamoja utumiaji wa nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano yaliyoweza kupita kutokana na wao kutokuwa na vitoa machozi, mabomu ya vitoa machozi pamoja na gari la kurusha maji ya kuwasha, kwani wakati huo gari hilo halikuwa lipo sahihi kukabiliana na waandamanaji. Hivyo basi katika maandamano yanayozidi kuratibiwa, huenda tofauti kaweza kushuhudiwa jinsi ambavyo uongozi ulioko madarakani utaweza kupambana na vijana Gen Z. Ila
Kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa tumeweza kushuhudia jinsi ambavyo Watanzania waliweza kupokea documentary yake Larry Madowo kuhusiana na kile alichoweza kukitengeneza kwa maandamano ya vijana Gen Z yaliyoweza kutokea katika Jamhuri ya Tanzania. Kwanza kabisa, uongozi ulioko madarakani umeweza kuonyeshwa wazi jinsi gani ambavyo unazidi kunyima media katika Jamhuri ya Tanzania kutosambaza habari kuhusiana na hali halisi iliyoweza kutokea, na ndipo ambapo media kutoka katika mataifa ya kigeni hasa runinga ya CNN iliweza kufanya jukumu hilo. Vile vile, kwa njia moja ama nyingine, hatua inayozidi kujitokeza katika hali halisi inayozidi kuendelea kati ya Larry Madowo pamoja na uongozi ulioko madarakani ni jinsi ambavyo uongozi ulioko madarakani unajaribu kuzungumzia hali ambayo hawapo tayari kuifanya, kwani iwapo uongozi ulioko madarakani utaweza kudai kwamba ipo demokrasia chini ya serikali yao hiyo ya awamu 7 katika Jamhuri ya Tanzania, mtazamaji wangu, ni ngumu kwa Mtanzania yote kukubaliana na kauli hiyo kutokana na yale ambayo yanayozidi kuwakuta siku baada ya siku. Vile vile, mtazamaji wangu, jambo jipi ambalo linalozidi kujitokeza ni jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani umeweza kuathirika pakubwa katika mataifa ya kigeni, hatua ambayo inayozidi kusababisha uongozi ulioko madarakani kupoteza umaarufu wao pakubwa. Pia misaada iliyokuwa wakipata kushindwa kupewa kwa mara nyingine, jambo ambalo linazidi kusababisha gharama kubwa ya maisha katika Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo inayozidi kumuathiri mwananchi wa chini nchini Tanzania ambaye hana ajira, na sote tunafahamu jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu wasiokuwa na ajira katika Jamhuri ya Tanzania ni vijana Gen Z. Kweli wengi wao wameweza kufanikiwa kusoma hata kufaulu katika masomo yao, ila ajira wanazozidi kuahidiwa ni ajira ambazo ni hewa, hazipo na hawana ajira hiyo, jambo ambalo linazidi kuibua maswali kutokana na uongozi ulioko madarakani. Kama uliweza kuhudumu kwa muda huo wote na haujaweza kuweka ajira kwa vijana Gen Z, vipi kuhusiana na uongozi huo iwapo utaweza kuendelea kuhudumu katika Jamhuri ya Tanzania ama katika serikali hiyo ya awamu 7 itaweza kufanikiwa kuhudumu kwa miaka 10 kwa miola miwili? Mtazamaji wangu, amini semeni, hiyo ndiyo ambayo inazidi kuonekana kuwa chanzo kikubwa kwa vijana Gen Z kuandamana, na pia vijana hawa Gen Z wanazidi kufurahia mno kile anachozidi kukifanya Larry Madowo. Kwa njia moja ama nyingine, anazidi kuonyesha uhalisia ulioko chini ya uongozi wa serikali ya awamu 7. Sasa mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, wewe hapo itakuwa vyema iwapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na alichoweza kukizungumza Larry Madowo kuhusiana na hali halisi iliyoko katika Jamhuri ya Tanzania, iwapo unakubaliana naye ama unapinga. Ila muhimu kabisa ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu na uweze kusubscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Bye bye until the next video.